Ackson tangu alivyokuwa naibu, Mheshimiwa Rais wetu tangu alivyokuwa makamu wa rais, hii hoja ilikuwepo, lakini mara nyingi mijadala yake ilikuwa ikijikita kwenye gender based violence, kwamba watoto wetu wananyanyasika huko wa kike wakati wanafuata kuni, au kwenye masuala ya kimazingira. Kwa hiyo tuipongeze sana serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Samia, lakini chini ya Waziri Makamba, kwamba sasa hili swala linaenda kutuunganisha Watanzania wote. Linakuwa sio swala la bunge wala la wananchi, ni la kwetu wote. Nimalizie tu, wabunge wengi sisi huko majimboni kwetu wanawake tunagawa sana mitungi ya gesi. Hata mimi leo nashukuru, jana Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kupeleka kwenye institutions. Mimi kama mbunge wa Dodoma tayari nilikuwa nimeelekeza kupeleka mfumo wa gesi kwenye sekondaria Kondoa Girls. Kwa hiyo na mimi namuunganishia hapa Mheshimiwa Waziri kwamba nitakuja na hiyo hoja na utanisaidia sana. Asante sana kwa hoja yako. Okay. Sijui kama mnataka kureact panelists wangu, lakini in the interest of time tuna maswali mengi, kuna mikono mingi. Naomba tu nimuite Shelley Raymond. Lakini wapendwa, dakika 2 mikono yote iweze kupata nafasi angalau kutoa mada. Okay. Nakushukuru sana Rabangira, na washukuru sana waheshimiwa waliokaa mbele, akianzia Rais wa Afrika mstaafu Mama Gertrude Mongella, Mheshimiwa Zakia Mekji, Profesa Tibaijuka, menta wangu, na washukuru wote mlio hapa, kwa sababu kwa kweli Mungu alipenda hii siku iwe yetu ya kuni. Wengine mtaona tumevaa vilemba, si ajabu tulibeba kuni mpaka nywele zikanyonyoka. Nimesimama kushukuru sana na kumshukuru zaidi sana Rais Samia Suluhu Hassan, kushukuru sana kwa Wizara ya Nishati, na mshukuru sana Makamba, lakini kuishukuru sana REA. Walitupa semina bungeni na jambo hili lilianza. Nimesimama kusema nini? Wametueleza dada zetu hapo, mimi nitawaita dada zangu, kwamba sasa tuende mbele. Ukiendesha gari ukiangalia side mirror utagonga. Angalia sasa windscreen. Tunatoka sasa, sirudi huko nyuma. Natoka nikisemaje? Natoka nikisema zile zawadi za harusi za jiko la gesi, kama tulivyoanza kutoa mitungi ya Orix huko nyuma kwenye kitchen party, iendelee. Lakini CSR, corporate social responsibility, tunaomba kina mama tufikiriwe. Leo ingekuwa tunazungumzia mambo ya Simba au CSR wangekimbilia huko. Kwa nini wasitukimbilie sisi wanawake? Kwa nini sasa kwenye CSR sisi tusipewe kipaumbele? Mimi nawaomba sana wote au kwenye organizations sasa hivi tupewe fungu, kama watapeleka kwenye Yanga na wanawake, na sisi tupewe share yetu ya kwenye mitungi ya gesi. Lakini nishukuru sana, na nasema tena Orix kwa sababu ndio ilianza, hizi nyingine zimekuja baadaye. Waendelee kutufikiria tunaenda. Wamezungumza hapo walipoletwa mbele asubuhi mambo ya kodi, VAT na hakuna serikali, hakuna shirika linalotaka kufanya hasara. Fikiria amenifanyia roho mbaya. Lakini malizie tu kwa kujitambulisha. Kwa jina naitwa Shelley Raymond, ni mwenyekiti wa wabunge wanawake Tanzania. Hii agenda ni yetu, tunaibeba, na dada zangu wameshasema pale wataikuta mitungi. Nyie vijana mliokaa hapa, kuna mmoja akasimama akasema vipi? Mimi nasikitika, hao watoto au wajukuu zangu wanakunywa chai zilizochemshwa kwenye gesi zinazonukia vizuri huku da. Wanakuja kijiji zinanuka mochi. Hawataki. Kulikuweko jiko la mafiga matatu. Ilianzia kwenye walifikicha, moto ukatoka. Lakini hata Denmark wana open museum, unalikuta ile jiko. Sisi tukaja la Mchina, tukaenda stove. Sasa inashindikana nini nyie vijana wazuri kama nyie hamwezi kuwapelekea mama zenu mtungi wa gesi?
Naomba kuwasilisha. Asante sana, asante sana, asante sana. Naomba hapa katikati pink shirt. Sijui ni shati jekundu ama la pink? Okay. It is endelea, ni sawa tu, ni sawa. Samahani Mheshimiwa, asante sana kwa kunipa hii nafasi. Mimi kwanza nishukuru waziri wetu kwa ajili ya kutuletea hii program itakayosaidia kuwakomoa wakina mama wanaopika chakula kwa kutumia nishati chafu. Lakini pia niendelee kuomba kwamba jamani, sisi tunaoathirika ni watu wazima. Halo? Mheshimiwa Waziri, tunakuomba, wazee ndio wanaoathirika zaidi. Na mimi ni mmoja wapo ambaye ninafanya kazi za kuhudumia wazee na vijana. Tutaomba tuwe kwa pamoja kushirikiana kwenda kufanya advocacy ya kuhakikisha vijana wasije wakaue wakina mama wazee na kina baba kwa sababu ya macho yao yamekuwa mekundu, hasa wakina mama ambao ndio wanaingia zaidi jikoni. Kwa maana hiyo, ili waweze kupata uelewa kwa nini macho ya kina mama yanakuwa mekundu, tutaomba kushirikiana na kazi hiyo. Asante Mheshimiwa. Asante sana, asante sana. Naomba unisaidie wewe kuchagua mtu, Austin. Okay. Thank you. Naomba Mheshimiwa Waziri, look at the hands. Hata sijui nifanye nini. Unayo mic? Mimi niko na mic. Nani ana mic? Kama una mic shika. Thank you. Okay, thank you. Kwa jina naitwa Moffat Mapunda. Kwa jina naitwa Moffat Mapunda, natokea taasisi inaitwa Your Head Foundation, Youth and Women Development. Nashukuru Mungu kwa harakati zote tulizofanya, mjadala umeenda vizuri. Mimi naamini kwamba haina haja kucompete, tunahitaji kucooperate. Hapa mimi naona kuna mwingine anatamani nishati yake ndio ifanye vizuri, sijui nishati ya nani isifanye vizuri, kwa sababu kuna nishati zishaonekana zimeanza, kama LPG tayari imeshaanza kutumika, ipo tayari kwa watu. Cha msingi ni kuboresha tu mfumo wa LPG tuutumie uweze kusaidia watu. Lakini naona hapa tunajadili kuhusu kupeleka mitungi na kuwasaidia kina mama. But hatutaweza tu kuwasaidia kwa kuwapelekea mitungi. Kuna matatizo bado tutakuwa tumeacha. Kuna very lot women kule wameumia na hii gas tulivyoona kwa mujibu wa documentary aliyoonyesha Mheshimiwa Waziri hapa. Kuna kina mama bado saizi wana majeraha. Gharama za matibabu ni kubwa kule, wanazikosa kupata huduma. Bado wanamoshi hata tukiwapelekea gesi saizi. Sasa mimi niko natamani tuwe na program moja. Wakati tunapeleka mitungi ya gesi na tuna mkakati huu, lakini tuwe na program inayoitwa Heal the Dying Woman. Tuendelee kuwa na program ya kupunguza gharama za matibabu kwa wale walioathirika tayari na hizi kuni na vitu vingine. Wapo wanawake wengi kama hapa tumeona kuna kina mama mpaka mpoteza maisha kwa hii mujibu wa hii documentary. Kwa wakati tunatengeneza budget ya kuingia kwenye nishati safi, lakini tusiwaache nyuma walioumia tayari, wale kina mama mashujaa walioteseka awali. Tuwe na program rasmi ya kuwapatia matibabu yatakao nusuru na kuwasaidia tuendelee kwa wanao mama zetu wa hai. Kwa sababu unaongea hivi, mimi bibi yangu ashapotea. Na alikuwa naamini, alikuwa na slogan anasema hivi, hakuna pishi tamu bila mchozi kutoka. She was dying there na fight ili sisi tupate pishi safi. Saizi yeye hayupo duniani, lakini naamini na kuna bibi zangu wengine pia wanaumia, hawana gharama za matibabu. What I wish hapa, kama kweli target ni kumsaidia mwanamke, let's help them katika matibabu ambao wameshaumia wakati wa kutumia hizo kuni kipindi cha nyuma. Asante sana, asante sana. It looks like labda tutahitaji siku ya 3. Mheshimiwa, ulifanya siku 2, naona hazijatosha. Tungefanya 2.5 days. Nahitaji na maswali la mwisho, na naomba wote mlionyosha mikono, naomba msinijie juu pale nje. Ni mpe ambaye alikuwa na shati lake jekundu lakini you missed your opportunity. Alafu swali la mwisho kabisa tutamuita mkuu wa mkoa wa Tabora, asante, ili yeye aweze naye kuja kutoa mchango wake, unless ninaongezewa muda, lakini kwa sasa hivi muda wangu umekwisha. Naomba utume dakika 2 tafadhali. Kwa jina naitwa Kennedy Agustino Macha. Kwanza mimi napongeza waliokuwa mbele hapo, kwa sababu nikiwaona wao naamini kwenye harakati ya ukombozi wa mwanamke akiharibiki kitu. Tukizungumzia hii nishati safi, ni kweli tunamtazama mwanamke, kwa maana mwanamume akipika analipwa. Tukiangalia hapo nje karibia watu wengi
waliokuwa wanatuhudumia sisi kwenye masuala ya chakula ni wanaume, ila wakipika nyumbani wakiambiwa wapike wanafanyaje? Wanagoma. Kwa hiyo ndio maana wengi wanaweza wakalifanya ile jambo lionekane kuwa gumu, aliyakuwa ni jambo jepesi. Twende tukafanye kama lilivyofanywa kwenye umeme, twende tukafanye liwe kama linavyotaka kwenda kufanywa kwenye Wizara ya Afya kuhusu kila mmoja kupata nini? Kupata bima. Kwa maana swala la bima hapa tungeambiwa jamani bima bure ifanyike, leo wote tungenyosha mikono ndio. Ila kwa sababu tunaenda kuzungumzia nishati safi na kuna wengine wana uwezo, wengine hawana uwezo, lakini tukaangalie tunaenda kutengeneza taifa gani kwa sasa na baadaye. Ndio maana imeambiwa, ndio maana waziri ameangalia namna gani twende tukatengeneze taifa lililo bora. Mimi naenda kuunga mkono tena kwa asilimia zote. Jambo hili linatakiwa kwenda kwa kasi sio ya kawaida. Asanteni sana. Asante sana, tukusikia jina lako, lakini nafikiri sasa ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora kama yuko tayari tuweze kumconnect. Yuko tayari. Karibu Mheshimiwa. Leo tumekuwa tukiwasikiliza, lakini tukiwa na mijadala yetu ya ndani hapa katika mkoa wetu, tukiona na sisi tutachangia vipi katika mjadala mkubwa mpana wa kitaifa. Na kikubwa tunachokisema, mapinduzi haya ya kutoka katika nishati ambayo sio rafiki kwa afya zetu wetu Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tunaamini haya yataweza kufanikiwa kwa ushirikishwaji mkubwa wa watumiaji wakubwa wa nishati hii ambao ni wakina mama. Na hapo naendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa January Makamba kwa kuwahusisha wakina mama kwa kiasi kikubwa namna hii. Lakini pia mafanikio haya tutafanikiwa kama wakina baba watakuwa nyuma. Tumeshirikiana kwa pamoja kuweza kuona kwamba sasa sote tutatoka tukiwa tunajua tunafanya nini. Lakini kipekee sisi tumesema kama mkoa wa Tabora tutaendelea kutoa elimu, lakini kuhakikisha tunasimamia sheria ambazo zipo. Kuna sheria ya mazingira ya mwaka 2004, sheria na IT, going once. Kwa uharibifu huo. Mimi nadhani haya yote ukichanganya na sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 ambapo inaelekeza mtu yoyote anayetaka kukata miti apate kibali kwa wenzetu wa TFS. Sheria zipo, lakini utekelezaji wake haupo, na sisi ambao tunasimamia mikoa yetu na kupitia wakuu wa wilaya, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, tutahakikisha tunasimamia sheria hiyo. Lakini kuna sheria za usimamizi wa wanyamapori, na kwenyewe uko sheria hiyo namba ya mwaka 2009, na yenyewe inaelekeza mambo ambayo hatutakiwi kuyafanya katika maeneo ya misitu, hasa kuchukua kuni na vitu vingine. Tuna sheria ya nishati yenyewe, lakini sheria ya usimamizi wa ardhi. Sheria zote hizi 5 zina vipengele za adhabu, vifungo na mambo ambayo atayapata mtu ambaye atavunja sheria hizi. Sisi tutahakikisha tunasimamia. Lakini katika sekta hii na sisi wakina mama kama viongozi tutaendelea kuwa machampion, na tunashukuru kama mfano sisi hapa Tabora tunaye mbunge wetu wa viti maalum
Mheshimiwa Munde, yeye aligawa mitungi 121 kwa kina mama wa Tabora. Kwa hivyo tukiendelea, viongozi wabunge wote wakiamua kufanya kama alivyofanya Munde, wakagawa mitungi hiyo, mitungi 121, sio michache, kwa sababu kwanza unaenda kubadilisha tabia za watu kwamba tunaweza kuanza kutumia mitungi. Lakini pia tumesema tumekuwa na desturi ya kugawa mikopo ya bodaboda, na hapa nashukuru niko na mwenyekiti wa bodaboda, lakini pia na mwenyekiti tumesema sasa hivi na wenyewe wamesema, hebu tuanzisheni mikopo ya kukopesheni hii mitungi na gesi, majiko ya gesi, tuweze tukabadilisha tabia zetu. Kwa hivyo katika halmashauri zetu tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba tunabadilisha. Lakini sekta yenyewe ya nishati, hasa ya kupikia, ni sekta ambayo teknolojia yake inasimamiwa na wanaume. Lakini hapa Tabora tunaye mwanamama ambaye ana kampuni na yeye mwenyewe ni mtaalamu wa kutengeneza biogas. Lakini cha ajabu anakwenda Tanga na maeneo mengine kwenda kutengeneza hiyo biogas, kuwatengenezea wakina mama na kuwajengea majiko ya biogas. Tumesema tutatumia fursa hii kuona jinsi gani tutaweza kumshirikisha kwenda katika maeneo yetu ya vijijini, aendelee kutoa teknolojia hii, na nadhani wizara na Mheshimiwa Januari ni msikivu sana na ana mapenzi makubwa kwa kina mama, atatusaidia ili huyu mama aweze kusaidiwa, akasaidia wakina mama walioko vijijini kupeleka ile teknolojia yake, na tukaweza pia kuwa na manufaa makubwa. Lakini kipekee mimi naendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hichi alichokuja nacho, ambacho kwa hakika ni mjadala na ni jambo ambalo litaenda kubadilisha hali na taswira iliyopo. Kama nilivyosema jana, hatuna njia zaidi ya kuwa wakali, lakini kuendelea kutoa elimu. Jana tulitoa majiko ya gesi ya kupikia na tukatoa elimu, kwa sababu pia kutoa gesi ni jambo moja na elimu ya matumizi. Wakina mama watu wazima sana, wazee tuliwapa mitungi hiyo, lakini pia vijana wadogo tuliwapa mitungi na makundi ya wale makundi maalum. Jana tulipata platform ya kutoa elimu, jinsi ya kuwasha, jinsi ya kuunganisha, jinsi ya kuwa na uhakika, na tulikuwa pia na kamanda wetu wa zimamoto na jeshi la uokozi ambaye pia aliweza kuonyesha madhara ambayo yanaweza kutokea. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa kutuunganisha sisi wa mikoa, na tutaendelea kusimamia ajenda hii. Itakuwa ni ajenda ya kudumu, tukiangalia mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, ambapo tunataka kwenda kuelekea matumizi ya gesi kwa 80 mpaka 90. Nashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Tabora kwa mchango wako. Honorable Minister, Mheshimiwa Waziri, naona awareness campaign yako ndio hiyo ishaanza. Imeshaanza mikoani, imeshaanza Shinyanga, imeshaanza Tabora, imeshaanza Liswaanza, sasa Dar na sisi tuanze. Tumesema tumekubali, tumesema tuko pamoja. It has started, so there's no turning back now. Asante sana, nafikiri tumefikia mwisho wa mada yetu hii. Tumechukua muda kidogo kwa ambao hawakupata nafasi ya kuuliza maswali. Naomba tusameane, lakini I'm sure tutapata fursa nyingine. Kwa panelists wetu, Mama Anatibaijuka, Mama Zakia Meji, Mama Gertrude Mongela, asanteni sana sana sana. Mmetupa mchango mwingi siku nyuma na leo pia mmetupa mchango mwingine. For that we're eternally grateful. Asanteni sana. Jamani, tuwapigie makofi ya kina mama. Asante. Viongozi wetu, okay, anataka picha.
Naomba makofi ya nguvu kwa wanawake wenye ushawishi walioongozwa na mwanadada mwenye ushawishi. Makofi mengi, naomba makofi mengi kwao. Tunaelekea kwenye tamati na tutatumia hizi dakika chache zilizobaki kuhitimisha mjadala wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia. Kwa sababu bado tulikuwa tuna mengi ya kuongea. Muda haujawa rafiki, hatuwezi kuwepo hapa siku ya 3, lakini tunaweza kuendelea kupokea maoni yetu. Bahati nzuri au bahati mbaya, tutapokea maoni kwa watu wenye Twitter pamoja na Instagram peke yao kupitia hashtag nitakayoisema sasa hivi. Kwa ukiandika ujumbe wako alafu ukaweka hashtag, itaenda moja kwa moja kwenye page ya wizara. Maoni yako, maswali yako, ushauri wako, mapendekezo yako yatasomwa hapo na yataweza, kama wataweza kujibu basi watatujibu. Lakini hashtag kwa ajili ya mkutano wetu ni neno moja, nishati safi ya kupikia. Neno moja. Hashtag nishati safi ya kupikia. Kwa wale tunaotumia Twitter au kwa wale tunaotumia Instagram, utaandika ujumbe wako, utaweka kwenye hashtag nishati safi ya kupikia, utaenda moja kwa moja kwenye pages za wizara na wataweza basi kupokea, kufanyia kazi. Lakini kwa wale ambao wanaandika report ya mkutano huu, wataweza kuweka katika mjumuisho wa yatokanayo. Nitasoma kwa haraka sana yale ambayo tumejadili kwa siku ya leo kabla ya kumuita Mheshimiwa Waziri aweze kutuongoza kwenye zoezi la kufunga. Yatokanayo na siku ya leo: transition to clean cooking technologies create employment to the youth. Kwamba kuelekea kwenye teknolojia za nishati safi kutajenga ajira kwa vijana. Lakini jambo jingine ambalo limejitokeza leo ni kwamba kuna haja ya kuweka kwa pamoja sera zinazohusiana na nishati safi za kupikia. Lakini pia hoja ambayo imejitokeza leo kwa wingi ni kwamba kuna haja ya kuwa na mawasiliano katika sekta, lakini pamoja na wadau kwenye masuala mazima ya nishati safi za kupikia, ujengwe uwanda wa watu kuendelea kujadili masuala haya. Lakini pia kuna haja ya kuwa mkakati uliokuwa na malengo na indicators, na uwe unatazamwa mara kwa mara kuhakikisha kwamba tuko kwenye reli, hatujatoka kwenye reli. Lakini kuna haja ya kushirikisha sekta binafsi kwenye kutunga sera. Ya 6, zoezi la kwenda kwenye nishati safi ya kupikia ni la muda mrefu, kwa hiyo tuwe na uwiano sawa wa huku tunapotoka na huku tunapotaka kwenda. Lakini pia kuna haja ya kuwa na database ya wadau wote ambao wako kwenye nishati safi ya kupikia, wafahamike ni akina nani, wanatoka wapi, wanafanya shughuli gani, ili waweze kubadilishana uzoefu. Lakini pia kuna haja ya kubadilisha mitazamo pamoja na taswira zetu, hususan kwenye masuala ya mila, tamaduni na desturi ambazo tumezizoea, ili kuweza kubadilisha tabia zetu. Lakini jingine ambalo tumelijadili leo ni kwamba ubunifu unatakiwa uzingatie hali za watu. Ubunifu unatakiwa uzingatie hali za watu. Lakini pia tuliojadili leo lilojitokeza sana ni pamoja na kwamba jamii nzima inatakiwa ihusishwe kuelekea kwenye nishati safi ya kupikia. 2 za mwisho ya 11, tunapoelekea kwenye nishati safi za kupikia, tujaribu kuangalia fursa zinazoweza kutolewa kwa akina mama ili waweze kumiliki teknolojia za nishati safi za kupikia. Kina mama wana nafasi kubwa, wana wigo mkubwa, lakini pia wapo wengi na ni jeshi kubwa. Na ya mwisho katika yale ambayo yamejitokeza leo, kuna haja ya kuhakikisha kwamba watu wanapatiwa elimu ya kutosha juu ya matumizi na teknolojia za nishati safi
ya kupikia. Haya ndio mambo yaliyojitokeza leo kwa wingi. Nimetaja hashtag nishati safi ya kupikia. Tuendelee kujadiliana kule, tuendelee kupeleka maoni yetu kule, lakini mwisho baada ya tangazo hili sitazungumza tena. Tuna QR code. Tuna QR code. Hii ni tofauti na ile ya jana. Hii ya leo ni kwa ajili ya kupata maoni yetu ya hizi siku mbili, mkutano wetu umeendaje, tuboreshe wapi. Kwa hiyo naomba wote tushiriki kwa sababu hii safari ndio tumeanza. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru wote kwa ushiriki wenu mzuri sana, na nichukue nafasi hii basi kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wetu wa Nishati January Makamba ili aje kutuhitimishia mjadala huu wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia. Naomba makofi mengi kwake. Makofi mengi kwake. Mheshimiwa, karibu sana. Nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi natoa shukrani zangu kwenu nyote kwa kuwepo mpaka muda huu, saa ya mwisho kabisa ya kufunga mjadala wetu huu. Sasa hatutakuwa na hotuba yoyote, bali tutakuwa na mambo kadhaa ambayo ni kama muhtasari au ripoti ya muda mfupi ya matokeo ya mkutano huu. Kwa kifupi ni kwamba tumefanikiwa sana. Tumefanikiwa sana yale malengo, actually tumefanikiwa zaidi ya tulivyotarajia. Kwa sababu wakati tunatoa mialiko na wakati nawaalika kwa mfano mama zangu hapa, Mama Mongela, Matibaijuka, Mama Megji, Speaker Makinda, nasema hivi watakuja kweli? Baki watu wakiwa mama zako wanaweza watawasije na hamna tatizo. Kwa hiyo lakini kwa mshangao wakakubali wote. Tena kwa urahisi. Kwaona hapa kuna dalili nzuri. Na wakati tukapanga shughuli ya kisasa kabisa, niliambia timu yangu kama mkutano uwe katika viwango ili kutoa uzito wa jambo lenyewe, uwe wa viwango vya kimataifa kwa maana ya mada, utaratibu, ratiba, kila kitu. Sasa wasiwasi, je, watu watakuja? Kwa sababu hili jambo gumu, halieleweki, na tulijaribu kufanya kidogo kabla mkutano huu mwezi wa 6 wakati nafanya ziara, kukatokea maneno hivi. Sasa je, watakuja watu? Tukasema tuweke mfumo wa registration, alafu tupime. Kama baada ya siku 2-3 tukiona siku ya kwanza watu 6, siku ya pili watu 8, tuseme bwana hii kitu samahani sana, labda mwakani. Lakini tulivyoweka mfumo wa kujisajili na tukaenda kwenye vyombo vya habari na kuelezea nini tunataka kufanya, na tukapata moyo na msukumo wa Mheshimiwa Rais, tukatoka kwa nguvu. Siku ya kwanza tukapata watu zaidi ya 100. Siku ya pili nilivyoenda kufanya media tour, kuna siku tukapata watu 347 siku moja wajiandikisha, siku ya pili 200. Zilipofika siku ya 5 tukaogopa sasa tufunge registration, kwa sababu watu wamezidi uwezo wa ukumbi wenyewe. Kwa hiyo tukabaini kwamba hili jambo kumbe linawagusa na linawavuta Watanzania. Ni kwamba walikuwa wanatafuta tu mahala na jukwaa na fursa ya kutoa mawazo yao na mchango wao kuhusu hili jambo. Kwa hiyo hamasa ambayo mmeitoa ninyi kwa kuja, ninyi mnadhani mnatupongeza sisi kwa kuandaa na nini,
lakini sisi tunawashukuru kweli nyie kwa sababu mmetuhamasisha na mmetuinspire sana kufanya hiki kitu. Kwa sababu kungekuwa hakuna interest tungeona tumefeli. Kwa hiyo ujio wenu umetutia nguvu sana. Umetutia nguvu na ukafanya maandalizi yetu sasa tuyafanye kwa confidence, tukiwa na imani kwamba tutakuwa na mjadala mzuri. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa kuja, na sio kuja tu, kwa kushiriki kwa kina. Tumepata kumbi zimejaa na tumechukua kumbi za ziada vile vile. Na watu wamekaa wakati wote. Si kawaida mkutano wa siku mbili mpaka saa hii ya kufunga saa 11 bado watu wapo. Huwa si tunajuana mikutano yetu. Mikutano yetu kwa kawaida ambayo hasa Mheshimiwa Rais anahudhuria, mkutano unaisha pale rais anapoondoka. Uwe ni wa siku moja au ni wa siku mbili. Mheshimiwa Rais akishaondoka basi asilimia kama 60 hivi ya wahudhuriaji wanaondoka. Lakini huu mkutano umekuwa tofauti. Mpaka sasa watu mpo. Na labda tu niwaambie mama zangu siri moja, ni kwamba tulikuwa na wasiwasi sana na interest ya watu mpaka siku ya mwisho. Kwa hili jopo hili la wamama wazito tukaliweka muda huu, kwa matumaini kwamba litawabakisha watu, na nashukuru mmewabakisha watu. Kwa sababu lingekuwa jopo jingine hivi jepesi jepesi sina hakika sana. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Kwa hiyo tumepata hamasa kubwa sana, na tunaondoka kwa nguvu pia, kwa sababu Mheshimiwa Rais naye kwanza ujio wake, lakini na maneno yake yametupa hamasa pia kubwa sana sana. Kama kulikuwa na shaka hivi fulani hivi kuhusu support ya kisiasa, basi jana imeondoka kabisa. Manake rais ni kiongozi wa serikali lakini ni mkuu wa nchi, na amezungumza kama kiongozi wa serikali lakini mkuu wa nchi vile vile. Na jambo akilitaka mkuu wa nchi, sisi ni maafisa, kazi yetu ni kutekeleza. Na serikali yoyote inapata heshima duniani inapotekeleza yale yanayosemwa, yanayoelekezwa, yanayotakiwa na wakubwa wa nchi. La sivyo hakuna serikali na hakuna nchi kama kiongozi wa nchi anataka jambo na halitokei. Naomba nirudie. Hakuna nchi wala hakuna serikali kama kiongozi wa nchi na mkuu wa nchi na kiongozi wa serikali anataka jambo litokee alafu halitokei. Kwa hiyo kipimo chetu sisi sasa cha uadilifu, utii kwa serikali na kwa kiongozi wetu ni kufanya hili ambalo yeye anataka lifanyike. Sasa uzuri, hatukuagizwa sisi peke yetu Wizara ya Nishati, tumeagizwa serikali nzima. Na nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais kwa hekima yake, na mimi nilikuwa naogopa sana, kwa sababu kwenye serikali humu kuna ofisi zina coordination mandate na kuna ofisi hazina. Kwa mfano hapa uratibu, manake Ikulu, maana kula kuna utumishi na ni ofisi kuu yenye ina convening power na ina coordination functions. Ofisi ya Waziri Mkuu ina uratibu wa sera na ina convening power. Ofisi ya Makamu wa Rais ina uratibu wa mazingira na muungano na ina convening power. Hazina ina convening power. Sina hakika uratibu, convening power kwa sababu ya mfuko. Mkiitwa hazina lazima muende. Kwa hiyo wengine wote sisi ukitaka kuwaita wenzako ni struggle, sio? Wewe ni ya line ministry, unasemaje? Unataka nini? Niko busy. Kwa hiyo tukawa tunaogopa kwamba tukipewa sisi tuta struggle kuwaita wenzetu kwa sababu ni mtambuka sana. Lakini tumeshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hekima yake akisema mwenyekiti awe waziri mkuu. Kwa sababu gani? Ni rahisi
convene, kutuita, na ni rahisi kuratibu. Lakini kama alivyosema, sisi tupo, tutashiriki kwenye uratibu na tutaongozwa na waziri mkuu. Na kwa hili jambo limetoka kwa rais, linasimamiwa na waziri mkuu, linaratibiwa na sisi. Kwa lipo kwenye mikono salama kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kwa mwongozo uliotoka jana. Sasa wakati tunaanza jambo hili tulikuwa na malengo ambayo tuliyataja jana, na mtayaona kwenye kitabu kile, na sisi nadhani tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwenye mambo kadhaa. Kwanza tumetafakari kwa pamoja na kupata uelewa mkubwa zaidi miongoni mwetu kuhusu hali halisi ya nishati ya kupikia hapa nchini. Kuna watu wengi walikuwa hawaelewi. Ngoja nisimame. Jana wakati tunakuja hapa, nilielekeza tufanye survey. Tuliweka hapa QR code, tukasema scan form itakuja, mkajaza form baadhi yenu, si ndio? Si mlipiga kura jana, mlipata form ya kujaza? Sasa haya ndio matokeo. Walishiriki watu kama 500 hivi na zaidi, 600. Sasa haya ndio matokeo ya mkutano wa jana. Amini usiamini, walioshiriki mkutano huu wengi ni wanaume kuliko wanawake, 61%. Pili, umri wa wastani wa washiriki ni miaka 34. Kwa mkutano huu umehudhuriwa na vijana wengi sana. Na naweza kutumia nimerudi nyuma badala mbele. Na washiriki, kwa walioshiriki wale 400, mtaona private sector ndio walioongoza. Development partners walikuwa wengi, serikalini na general public na kwa ujumla ndiko wanakotokea. Wangapi walikuwa wanajishughulisha na clean cooking walioshiriki? Ni 4 kati ya watu 10 walioshiriki kwenye mkutano huu walikuwa wanajishughulisha na hili eneo. Kwa utabaini 60% ya washiriki wa mkutano walikuwa hawashughuliki kabisa na hili jambo. Na kwetu ni vizuri kwa sababu ndio tulikuwa tunawatafuta. Tulikuwa tunatafuta watu ambao hawashiriki. Watu 4 kati ya 10 tu ndio walikuwa wamekuja kwa sababu wako kwenye hili eneo, na walikuwa hawana namna, lazima waje. Kwa mkutano huu sisi tunashukuru umeattract interest ya watu ambao hawakuwa kwenye jambo hili, na hao ndio tunawataka sisi wajishughulishe zaidi. Na mategemeo yao yalikuwa nini? Asilimia kubwa, asilimia 65 walikuwa wanataka kuelewa kwa ujumla, kupata uelewa wa pamoja kuhusu hali ya mapiga nchini. Yaani wengi walikuja kwa sababu walikuwa curious, tutaka kujua hali ikoje na kadhalika na kadhalika. Awareness of the topic. Je, unafahamu lengo la serikali la miaka 10 kuhusu nishati? Asilimia 64 walikuwa hawana uelewa wowote kuhusu mipango ya serikali kuhusu jambo hili. Kwa tunashukuru kwamba wengi waliohudhuria walikuwa wana awareness ya chini. Na tulivyouliza mnadhani kuna matatizo gani, asilimia kubwa walikuwa wanasema ukosefu wa mipango, national roadmap, asilimia 20. Nyingine lack of adequate supply side solution, nyingine finance. Kwa utaona kwa sehemu kubwa
Watu walikuwa nadhani hayo ndo mambo makubwa yanayozuia kuelekea kwenye nishati safi, vikwazo vya kuelekea kwenye nishati safi ya kupikia. Haya ni mambo mengine. Je, kuna ugumu gani kiasi cha kutambua washirika kwenye jambo hili? Wengi walikuwa wanasema kuna ugumu. Kwa hiyo ilikuwa ni survey ya chapchapu tu jana ili itupe picha ya aina washiriki. Kwa hiyo tumetoa survey mpya, tunaomba mshiriki afu baadaye tutazame kabla na baada. Itatusaidia. Na ndivyo tunavyotaka tufanye kazi kwa kupata picha angalau ya juu ya nini tunafanya. Kwa hiyo tumefanikiwa kwenye mkutano huu, kwanza kwa kupata uelewa pamoja, pili tumepata uzoefu kutoka nchi nyingine kama jopo liloongozwa na rafiki yetu balozi kutoka India. Tumechambua kwa kina sana na kujadili sana sera, mipango, mikakati, mambo ya ruzuku na kadhalika katika jambo hili. Na pia tumeanza na tutaendelea kutafuta muafaka au uelewa pamoja baina ya wadau kuhusu hatua mbalimbali na wajibu wa kila mmoja wetu kuhusu kule tunakotaka kwenda. Lakini kubwa zaidi, tumepata maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais ambao ni mafanikio makubwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais angekuja akatoa hotuba tu ya kutushukuru, kutupongeza na kututakia heri, na angekuwa ametusaidia, amekuepo. Lakini hotuba yake imekuwa na maelekezo mahususi, kwa hiyo imetupa mwongozo na mwanga kuhusu jambo hili. Kwa hiyo kama mnafahamu, aliagiza kiundwe kikundi kazi, na kikundi kazi na kikosi kazi ni vitu viwili tofauti. Kama mtakumbuka, ni muhimu kutofautisha. Kikosi kazi ni task force. Kikundi kazi ni working group. Kwa kilichoundwa, maana task force ziko nyingi, working group huwa ziko chache. Kwa hiyo kilichoundwa jana ni a working group. Sio kikosi kazi. Na sisi ahadi yetu ni kwamba kwa kweli itakuwa working group in the real sense of the word. Na kesho kazi yangu itakuwa ni kuandika dokezo kwa viongozi, kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba yalitoka haya maelekezo, mapendekezo yetu kuhusu muundo, utaratibu, mfumo, utaratibu wa kazi, washiriki wa hicho kikundi kazi kiwe hivi, mapendekezo yetu kuhusu ratiba ya kazi iwe hivi. Yaani hatulali, ngoja wiki ijayo tukae kikao, hapana. Kesho dokezo linaenda kuhusu kuanza kwa kikosi kazi hiki, ili mambo bado yawe moto moto. Na imani yangu ni kwamba tutaitwa mapema na wote mtajua mapema haraka sana kuhusu matokeo ya hili jambo. Sisi tunataka mwaka mpya ukipinduka tuwe tumeshapiga hatua kidogo. Na imani yetu ni kwamba hiyo roadmap na strategy, dira na mkakati ambao ndio utakuwa matokeo ya kikundi kazi hicho, basi itakuwa kwa namna shirikishi. Pia Mheshimiwa Rais ameelekeza jambo kubwa pia jana, kwamba kuanzishwe mfuko wa nishati safi ya kupikia hapa nchini. Sio jambo dogo. Na kiongozi wa nchi akielekeza, sisi ndio tunaenda chini sasa kuchambua. Na uchambuzi unakuja, maki kiongozi anatoa dira ya jumla, nataka mfuko. Kazi yetu sisi ni kutoa mapendekezo ya mandate, function, structure ya mfuko na financing yake. Tangu jana yale mawazo, agizo lilivyotoka, kichwani kwangu yamekuwa ni mambo manne. Functions, mandate, structure, financing ya mfuko. Je, uanzishwe kisheria? Je, uanzishwe kwa decree?
Kwa sisi tutatoa mapendekezo mapema sana ya mambo yote haya, ili mambo yakienda vizuri mfuko uwe operational mapema zaidi. Na uzuri siku hizi kuna namna nyingi za kupata fedha za hizi mifuko, climate financing, bond issuance na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba ile ahadi ya kwanza ya Mheshimiwa Rais aliyotoa ya kibudget itakuwa ni njia moja hapo, lakini tukiuanzisha vizuri ukawa na muundo mzuri, utaweza kupata manufaa makubwa sana ya fursa nyingi za fedha huko duniani na itatusaidia sisi katika nchi. Kwa hiyo hilo pia tutalifanya haraka sana, la kueffect maelekezo ya kuanzishwa kwa mfuko. Kuna maelekezo mengine mahususi aliyetoa kuhusu taasisi zinazolisha watu 300 na zaidi, kwamba zihame sasa kutoka kwenye nishati ambayo sio safi na salama, inayochafua mazingira, inaharibu mazingira, na kwenda kwenye nishati safi na salama. Ili ni haraka, na jana ile nimemwelekeza katibu mkuu atafute timu ya kuorodhesha taasisi zote hapa nchini kwa kushirikiana na wizara nyingine ambazo zina zaidi ya watu 300 wanaokula. Inawezekana si kazi ndogo, kwa sababu sisi tunaamini ni za binafsi na za serikali. Kwa hiyo kama ni magereza tuyajue yote, kama ni hospitali tuzijue zote, kama ni shule za private na public tuzijue zote ziko wapi. Alafu baada ya hapo ukiwa na lile binder sasa la taasisi zote, ndipo ambapo unaweza kueffect hii kitu much more effectively. Na sisi tunaamini kwamba tutaweka kanuni, sheria zinaruhusu, hasa sheria ya mazingira. Kuna kifungu cha 16 cha sheria ya mazingira kinasema waziri wa mazingira ana uwezo wa kutoa maelekezo yoyote kuhusu hifadhi ya mazingira, na maelekezo hayo hayatapingwa na mtu yoyote, na yakigongana na sheria nyingine basi hayo ndio yanakuwa yana prevail. Kwa hiyo tutatumia instrument zenye nguvu kidogo kuweza kuenforce hii kitu, lakini maelekezo ya rais pia peke yake pamoja na kwamba yanatosha, lakini tutayapa haya maelekezo instrument ya kisheria zaidi. Kwa hilo tutalifanya, na watakaoweza kuhama mapema itakuwa vizuri. Sasa kwa wale ndugu zangu, hii ndio fursa ya kuenda huko, wale wanaofunga mitambo ya biogas na kadhalika na kadhalika. Mimi sitangoja matangazo, ingekuwa mimi leo ningeanza kuitengeneza mwenyewe hiyo orodha, kwa sababu hii ndio inatoa fursa ya ujasiriamali na biashara na ajira katika jambo hili. Lakini pia tumeelekezwa pia kwamba mjadala ushuke zaidi kwa ngazi za halmashauri. Niliongea na waziri wa TAMISEMI, atatoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwamba kama tulivyokaa hivi, na kwenyewe kule kwenye halmashauri zote na wenyewe wakae hivi kwa kuzingatia mazingira mahususi ya kule walipo, na pia kama njia mojawapo ya kujenga awareness. Kwa hiyo litafanyika na litaongeza watu wengi kuelewa jambo hili zaidi. Sasa mwisho, kuna mambo ambayo hayatangoja kikosi kazi na kadhalika, sisi tutayafanya wenyewe kama wizara kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo. Lakini kabla hapo niseme tu kwamba tunawategemea sana washirika wa maendeleo kama rafiki zetu. Tunaamini kwamba wanayo nafasi kubwa, lakini tunaamini kwamba pia sisi wenyewe kama nchi, kwa sababu rasilimali zetu hizi ni sisi wenyewe, misitu, miti, na wananchi hawa ni Watanzania wenzetu, mama zetu, dada zetu, wadogo zetu. Wajibu wa kwanza ni wa kwetu wenyewe kufanya jambo hili, lakini tutashirikiana sana na washirika wa maendeleo
kwa sababu nishati safi ya kupikia sasa hivi ni ajenda kubwa sana ya kidunia, kama ambavyo zilivyo ajenda nyingine. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sisi tutafanya. Kwa mfano la kwanza ambalo limezungumzwa sana hapa katika mjadala huu ni utafiti wa kina kuhusu hali halisi ya nishati ya kupikia, kwa sababu takwimu zimekuwa zinatajwa sana katika mkutano huu na kuna baadhi ya watu wamelilia sana usahihi wa takwimu. Kwa hiyo sisi katika miezi mitatu ijayo tutaanza project ya kufanya a very thorough baseline survey, na tunashirikiana na European Union kwenye jambo hilo, na pesa ipo na kazi hii itafanyika ili tunapolienenda jambo hili na kikundi kazi kitakapoanza kazi, basi kazi yake iwe inapata faida ya ushahidi wa kiutafiti na takwimu, sio kubunibuni kwamba sisi tunadhani kule Gairo watu wanakata sana misitu alafu basi inaisha. Wanakata kwa kiasi gani, kwa kasi gani, miti gani, kwa nini na kadhalika. Kwa hivyo ndio tutakavyoenda kwa kushirikiana na wenzetu wa European Union. Initiative ya pili ya wizara ambayo tutafanya ni kuna kitu tunaita National Gas Utilization Master Plan. Mimi nimeikuta wizarani, nilivyoisoma mara ya kwanza pamoja kwamba ni maamuma, nikagundua ina changamoto. Tukaitana wataalamu kusema kweli ina changamoto. Kwa hiyo tumekubaliana tutai-update na tunazo resources. Kwa hiyo huu unaitwa mpango kabambe wa matumizi ya gesi asilia. Make kumekuwa na maneno gesi Mtwara haionekani, inaenda wapi, mbona iko hapa, haifiki majumbani. Hii National Gas Utilization Master Plan ndio itatoa hayo majawabu. Itaweka mazingira ya uwekezaji katika kusambaza gesi majumbani kwa sekta binafsi. Itaweka mazingira ya kutenga gesi kwa kila matumizi. Gesi ina matumizi ya viwandani, ina matumizi kwenye usafirishaji, ina matumizi kwenye mapishi. Kama huna utilization master plan ya uhakika, hawezi kufika. Kwa hii tutafanya, pesa tunayo, na kazi hii itaisha ndani ya miezi mitatu. Itatusaidia. Tuna plani nyingine tunaita LPG promotion plan. Hapa imezungumzwa mitungi. Sio mitungi ule wimbo pia kwa wale vijana, sio mitungi ya gesi. Tutakaa na wadau, nashukuru wameunda chama chao. Sisi tunazo resources za kutengeneza promotion. Tulikuwa na mawazo ya juu ya namna ya kupromote ifike kila kona katika nchi hii, ambao itahusisha financing instruments mbalimbali, ikiwemo bima, ikiwemo mkopo kidogo, ikiwemo mita, ikiwemo na kadhalika. Kwa na hiyo Mike, baada ya muda gani inaisha hiyo promotion plan? Miezi mitatu na yenyewe. Tunazo initiative nyingine ambazo ningependa bwana Rea njoo za kwetu, Engineer Said njoo useme vizuri. Sasa huyu ni mtu wangu pale, na yeye tumejitutumua na hii initiative ya ili jambo la mapishi safi na salama linasimamiwa na wakala wa nishati vijijini. Nimemwambia aseme mambo fulani mazuri tunayofanya mwaka huu kwenye mapishi safi na salama. Asante Mheshimiwa Waziri, na mimi naungana na wengine wote kupongeza kwa kukamilisha ile jambo kubwa na mipango yote ambayo umeelezea. Kwa upande wa wakala wa nishati vijijini, kwanza mimi naitwa Hassan Saidi, ni mtumishi wa wakala wa nishati vijijini. Kwa upande wetu ambao ni wakala unaofanya kazi chini ya Wizara ya Nishati, tumeshakuja na mpango kwa ajili ya kusaidia kufikisha nishati bora ya kupikia vijijini. Na kwa mwaka huu wa fedha tumetenga bilioni 23 zikitoka serikalini na grant kutoka World Bank, na pesa hizo tumezigawanya kwenye mafungu matatu. Moja, tutashirikiana na TPDC, tunatoa capital subsidy kama ambavyo tunafanya umeme na TANESCO,
na upande wa kusambaza gesi asilia tunafanya na TPDC. Hii ni safari ambayo tumeianza na tutaanza kwenye mikoa ya majaribio Lindi na Pwani. Hiyo ni moja, na la pili tunatarajia kusambaza mitungi ya gesi LPG kwa kutumia RBF, Result Based Financing. Tunatarajia kusambaza mitungi 100,000, na pia tunakuwa na mpango wa kusambaza pia majiko banifu, yani majiko bora ambayo yanatumia biomass, hii kuni na mkaa. Kama ilivyoelezwa asubuhi, sio rahisi watu wote kuhamisha kutoka kwenye hizi traditional form za nishati za kupikia kuwapeleka kwenye nishati bora. Kwa hiyo tutaanza waendelee kutumia hizo nishati, lakini katika mifumo bora zaidi. Na haya majiko bora tunayozungumzia sio jiko mradi tu linaitwa bora. Jana Mheshimiwa Rais wakati anakuja kwenye banda letu la REA alitoa angalizo kama haya majiko mnayosema bora mengi yana mashaka. Sisi tunazungumzia majiko bora kweli, na ubora wa majiko unabebwa na vitu viwili. Moja ni thermal efficiency, ule uwezo wake wa kubadilisha ile fuel ambayo iko kwenye mkaa na kuni kuipeleka kwenye hiti na kuweza kupikia chakula, na pili ni kuziwia utokaji wa gesi ambazo zina athari. Kwa ufupi, mwakani tunaanza na mipango hiyo, na mipango yetu itaendelea, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hili jambo ni kubwa. Sisi REA ni sehemu moja tu ya watekelezaji wa upelekaji wa nishati bora za kupikia vijijini kwa upande wa serikali, lakini tunaamini tutakuwa na engagement ya kutosha kwenye private sector kufanya hili jambo. Mheshimiwa Waziri, naomba niwatoe wasiwasi watu. Jana wakati naongea kwenye vyombo vya habari, watu wengi walituma message, sasa mnaacha umeme mnaenda kwenye nishati ya kupikia. Hapana. Shughuli za kuendelea kusambaza umeme zinaendelea tena kwa kasi kubwa zaidi, na tutaendelea pia kusaidia usambazaji wa nishati bora ya kupikia vijijini. Mheshimiwa, asante sana. Asante sana. Sasa wakati mimi nimeteuliwa nafasi hii, nilikuwa nafanya sample, nauliza watu niambieni kirefu cha REA. Na zaidi ya nusu walikuwa wanasema Rural Electrification Agency. Actually sio Rural Electrification, ni Rural Energy Agency. Ile E pale wanadhani ni electrification, na wengi kabisa. Kwa hiyo nikawaita ama bwana, nikawaambia sasa ninyi kuna shughuli gani ya nishati zaidi ya kupeleka umeme tunafanya? Ikawa hamna. Kwa mara ya kwanza watu wa REA ndio tumetenga fedha safari bilioni 10 za kwetu na zilizobaki za washirika wa maendeleo kufanya nje ya umeme, kufanya nishati katika ujumla wake. Na hii ya majiko banifu itabidi tuzungumze, kwa sababu sisi tunaenda kwenye nishati safi na salama. Kwa hiyo tunapeleka mitungi 100,000 safari, tunaunganisha vijiji kwa gesi ile ya Mtwara. Maeneo mangapi? 100 kule Lindi. Hapana, na Mwanabaya, Pwani. Kwa hiyo tunawapa TPDC bilioni 6 kwa ajili ya kusambaza hapa mjini zaidi. Kwa hiyo tumeanza kidogo kidogo. Huu mkutano sio mwanzo, sisi wenyewe huko nyuma tulikuwa tushaanza kuhangaika na kutenga viela kidogo na kadhalika. Kwa hiyo tutaendelea. Kwa hiyo REA tutagawa mitungi 100,000, nadhani tutaongeza. Nadhani tukikaa tutaongeza. Inaweza ikafika 200,000 mwaka huu. Kabla ya mfuko, kabla ya budget inayokuja. Sasa pia waliohudhuria mkutano wa leo asubuhi hapa kwenye plenary ya kwanza, kulikuwa na mjadala mkali sana. Mzee wangu Profesa Ishangoma yupo, Romanus. Yuko? Kwa hiyo huyu mzee wangu wa siku nyingi tangu niko mazingira tulikuwa naye, anaitwa Mtata. Kwa leo nikamwalika, alikuwa hajaalikwa na watu wangu, nikamwalika aje hapa atuchokoze, na kweli akatuchokoza. Na kwa hiyo mzee Shongoma, ndoto yako itatimia, kwamba mapema mwakani sisi wizara tumeshapata pesa, tutatengeneza kitu kinaitwa
mkakati wa nishati ya tungamotaka au biomass strategy, kwa sababu ni kweli hii nishati ya kuni na mkaa ipo. Hatuwezi kutengeneza sera kwa sababu sera ya nishati ipo, lakini tutatengeneza mkakati wa matumizi na udhibiti wa nishati hii. Kwa hiyo ni initiative nyingine ambayo tutafanya ya biomass strategy. Mwisho ningependa kumwalika rafiki yangu Elizabeth na Lamin wa EU come on stage. Hawa ni washirika wetu wa maendeleo ambao na wenyewe tumebanana, na wenyewe tumesema lazima watangaze kitu hapa kama matokeo ya jambo hili. Sasa mwezi uliopita nilikuwa Norway. Last month it was on last month in Norway. It was in end of September. End of September, yes. Nilikuwa Norway na nilikaa siku nyingi, a week in Oslo. Na nilikuwa na mkutano mzuri sana na waziri wa maendeleo ya kimataifa wa Norway, Minister for International Development. Kwenye mkutano ule sikuongelea kitu kingine chochote zaidi ya nishati safi ya kupikia. Na nikasema Norway sasa tunaomba mjielekeze huko. Na mimi nikatangulia nikamwacha balozi. So I left you there after we finished the meeting. And I understand you have something to say after I left. So please, karibu. Asante sana, Waziri. Waziri wa Nishati, January Makamba. It's a pleasure to be here, and hongerena sana for this conference. It's been wonderful. It's been well organized, international standards. It's been on a very important subject of transition from dirty energy to clean energy. And it has been very timely, as you are now leaving for the International Climate Conference, the COP27. And I think at the global level, there is increased commitment because there's an urgency that we need to see action to address climate change. And discussing clean cooking is very important in that perspective. So let me say once again that this conference has not just been any conference. I've attended many conferences discussing clean energy and throughout my long career, and I must say that this was different because you presented all the arguments. I remember when I first came to Tanzania and we had this small group of ambassadors meeting in your office, and we discussed the challenge of charcoal. And we had long discussions, very good ideas, but we were so few and we didn't have the mechanisms for bringing it to the level we have seen today. Yeah. So now I think the difference is that you've presented all the arguments in a broad perspective, not only environment, not only gender, but health, children, preventing sexual-based violence, providing more time for more studies for children, for more productive economic activities for women. And I think you've taken it in the whole integrated perspective. And you presented a platform for the president so that she could be able to come with her vision, which is a holistic perspective, an integrated perspective, seen from environment, climate, energy, health, education, and gender, which you need to solve this maybe a small problem, but as she said, it has a lot of impact and consequences. So without this holistic perspective, I think Tanzania will not be able to move as you have been mandated to do. So yes, when we met in Oslo, we had a good dialogue with our Minister for International Development, and she said, yes, Norway is a great champion for clean cooking. We talked about many things, but that was one of them. And we have supported many global, regional initiatives from programs with the World Bank, with the UN,
but also the Global Clean Cooking Alliance. And you know, they have some convening power, and there was this meeting in Accra. This was supported by Norway. And we are glad that you also have this national dialogue in Tanzania, like we have had over the last 2 days. So we are ready to work with you. We have been in Tanzania for 60 years. We have a partnership on energy for 50 years. We have worked on hydropower, on institution strengthening, education, you name it. So clean cooking could be also part of our partnership. Will be. Will be. In addition, I would also like to add that Norway is a close partner with Tanzania on climate issues. And we also had a visit of our Minister of International Development to Tanzania early September, and you just missed her by a day or so. But we had good discussions with the President on the need for more action on climate issues. And we have a long-standing partnership, which we are ready to renew. And I think maybe there will be discussions during COP27 for that. I'll see her also in yeah. So please remind her on this, because I think clean cooking should be seen in that perspective. And thirdly, let me also say that Norway is a renowned partner on gender issues and women empowerment. And I think we have heard today very strong voices from my friend Anna Tibajuka, from Gertrude Mongela, on the need to also see this as clean cooking should be a liberation of women, should be human rights for women. So in that holistic perspective, we are ready to work with you. And you've got a lot of advice today. Yes. To see this in a holistic perspective, not only money and projects and technology and finance, that's important, but I think what has been said about education, communication, awareness raising to get everybody on board, like you've had everybody on board here today, I think that's important as you walk in the future. So let us work together. Yes. We are ready to partner with you, and we are ready to be invited to the office and discuss it. Hongera sana. Thank you, Lily. Thank you, Lily. Asante sana. For you, we will talk, but we are at the good space with the minister and the rest. So European Union as kama mlivyosikia balozi wao juzi, ni washirika wetu wakubwa. We work together very well. There is a 17 million euro committed to clean cooking by the European Union. We spoke about more, and we are going to meet some big European Union Commission people in Egypt, and we will talk about more resources for clean cooking. Kwa hiyo wenzetu hawa kama alivyosema balozi wao jana, wameweka pesa nyingi sana kwenye euro milioni 17, na tunataka waweke nyingi zaidi. Sisi tunataka tuwe na limitless resources for clean cooking, yani tuwe na pesa ambazo zinatosha na kuzidi kwenye hili jambo. Kwa hiyo resource mobilization pia ni jambo kubwa, lakini kwa sababu ni washirika wetu tunataka aje aongee kidogo kuhusu wanachofanya na wanachotaka kufanya kwenye jambo hili. So welcome. Karibu. Thank you very much. So I have already a good news. It's a 30 million euro. So you see, we have already increased. So in just a few, but I will explain further in more details. So distinguished guest, Mr. Makamba, ladies and gentlemen, honorable mamas, which inspired us today. Thank you so much. So as well, very impressed by the organization of this event. We spoke only in September about the organization of this conference. And when you presented us your plans, we were very much impressed, supportive of course, but said already it was a challenge. And I see that you have more than achieved the challenge, because it's really impressive what you've been able to do in so few weeks. So congratulations for that.
So with regard to the European Union, we support the government of Tanzania to move to a more sustainable and viable energy sector, which can sustain social and economic development. In this context, the EU has in place a number of ongoing initiatives in the energy sector. We work together with the government on energy sector reform. We work on electricity in rural areas, and the director of the Rural Energy Agency has just before explained the type of action that is carried out. We work on energy efficiency, and of course, we work also on clean cooking and renewable energies. So the total amount of funds dedicated by the European Union for the energy sector in Tanzania is of 437 billion Tanzanian shilling. So in the context of this conference, we have developed this sizable program on clean cooking that you just spoke about. The program is called Integrated Approach to Sustainable Cooking Solution. It's a total allocation of 30 million euro, meaning 72 billion Tanzanian shilling, for the period 21-25. It is actually, for the European Union, the biggest program that we have in sub-Saharan Africa related to clean cooking, by the way. It will be implemented, because I heard many of our regional commissioners, it will be implemented in Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Tanga, and Tabora. But as we said, let's see in the future, let's talk. And the overall objective is to contribute to reduce climate change impact in Tanzania. The specific objectives of the program are to increase the production of sustainable wood fuel in rural areas and increase usage of modern and clean cooking solutions in urban areas, because we know that it is in urban areas that the challenge can be the most important. So the launch of the program was done on December 21 in Dodoma with the Deputy Minister of Energy and with the head of the EU delegation, Manfredo Fanti. And part of it will be implemented by UNCDF, which has an opportunity to present its activities beforehand. So there will be one part, a cook fund, which will try to put new stove and new cooking solutions into the market. On one part will be in the rural areas to look at how to combat deforestation and the sustainable use of forest. As for the Cook Fund, it's a performance-based finance instrument which will provide financial and technical assistance to support the accelerated market rollout of clean cooking solutions, leading to improved environment, jobs, business opportunities along the different value chains. So there is a call which is launched now to the private sector. So, and we expect the eligible enterprises, including those who are here today, to apply to this call and propose the new technologies and get the support from us, together with the government, to be able to offer them to the different households in the country. The other component I spoke about, it's of 30 billion Tanzanian shilling, and it's about reinforcing the policy and regulatory framework, much needed, have a sustainable value chains for biomass fuel production, and also a huge awareness raising campaign. And I know that Minister Makamba, you have a lot of ideas for this awareness raising campaign, and we are more than happy to see how we could design it to make sure that we reach out a maximum possible number of people to sensibilize them about that. So last but not least, I would like to mention our expectation about the program. It's about increasing the share of the population in Tanzania with access to sustainable, renewable energy efficiency and modern cooking solution. It's to support the private sector development and job creation. It's also to, and I'm stealing the words of one of our members here, to get women out of the smoke. So there we would like to promote gender equality, support women's economic empowerment, and give women a voice in the energy sector. So I like very much your idea of getting out of the smoke. I'm not sure how fast we will be able to do that, but we have given us some light at least to see a bit the direction to go. I would like to finish by mentioning the National Biomass Energy Strategy that we are very glad to support, and hopeful that it will be, let's say, serving your purpose and your objectives from that point of view. I'm ending here, and I hope the European Union will be able to stand together with you
to go along this journey to install clean cooking into Tanzania. Thank you very much. Asante sana. Kwa hiyo tutaendelea kushawishi washirika zaidi wa maendeleo tushirikiane nao katika hili eneo. Kwa hiyo mwisho kabisa ni shukurani. Nawashukuru sana, nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuja, mawaziri wenzangu kwa kuja na kuniunga mkono na kutia uzito jambo hili, Mheshimiwa Kairuki, Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa Jafo na Mheshimiwa Kairuki, Mheshimiwa Gwajima na Mheshimiwa Jafo, na kwa kuzungumza pia katika mkutano huu. Nawashukuru sana mama zangu na viongozi wangu kwa kuja na kuniheshimisha. Nawashukuru wabunge wenzangu sana kwa kuja. Namshukuru makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi ambaye amekuja leo. Na imani kwamba kama Chama cha Mapinduzi siku zote tumekuwa mstari wa mbele kuzungumza mambo yanayohusu ustawi wa wanawake. Naamini hili ni jambo jipya ambalo tukilitia kwenye ilani na kulirasimisha, basi litatusaidia kujenga uhalali wa kuendelea kuongoza Watanzania vile vile. Kwa hiyo nashukuru kwamba umekuja na umeona. Na washukuru wadhamini wetu, Taifa Gas, REA, TPDC, Oilcom, TMJ Hospital, Oryx na Songas. Tunashukuru sana kwa kutuwezesha na kusaidia. Nawashukuru sana dada zangu wakuu wa mikoa Tabora, Iringa, Morogoro na Shinyanga kwa kushiriki. Na washukuru washirika wa maendeleo, wazungumzaji wote, moderators, ndugu yetu Austin. Kamati jana nilileta hapa, lakini katibu mkuu na timu yake yote kwa kazi nzuri walioifanya. Washirika wenzetu wa sekta binafsi tuliofanya nao, waliotoa huduma, na watu wote waliochangia na kushiriki kwenye mjadala kwa njia zote, kwa mtandao na hapa. Na kwa kweli wahudhuriaji wote, naamini mjadala huu sasa utaenda mbele zaidi. Ambacho kikubwa tumeondoka nacho ni elimu, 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 hamasa, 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 ushawishi, ushawishi, ushawishi. Na tutaendelea kufanya hivyo. Na basi imani yangu ni kwamba tutakapokutana tena, Mungu akipenda, tutakuwa na la kuripoti zuri zaidi kuhusu hatua tulizopiga. Lakini siku zote tukilala, tukipumua, tukifikiria, tujue kwamba kama nilivyosema siku ya kwanza, tuna Julia. Naomba Julia tukae kichwani. Na wengi walikuwa wanauliza ni kijana, huyu ni binti. Lakini kwa mazingira ya kule analazimika kugangamala. Na mimi binafsi kinachonisukuma kabisa kwenye jambo hili ni siku moja, hata kama hatupo, hata kama sipo, walau kazi tuliyofanya iwezeshe picha kama hii isiwepo tena. Hicho ndio kinachotusukuma. Kwa hiyo asanteni sana, Mungu awabariki sana.